bado unaichukulia poa habari ya corona au unahisi uko salama zaidi? Ulinzi juu ya kirusi kinachoambukizwa kwa hewa au kugusana ni mgumu zaidi. Ila kabla hujamwachia Mungu, hebu chukua tahadhari. Watu zaidi ya 3000 wamepoteza maisha na wengine wengi wanaumwa. Epuka kugusana gusana au kukaa sehemu za kubanana. Kugusa uso wako kabla hujanawa kwa sabuni. Epuka kuvaa nguo ambazo zinaacha nje sehemu kubwa ya mwili wako. Corona haichagui. Ukicheza unaondoka tena kwa spidi ya jeti. Corona ni janga la dunia. Usipuuze.